Mimi naambia mtu mwenye anaitwa Eugene Wamalwa. Na nduwacha niseme na niko nasema na uchungu sana. Eugene Wamalwa ni mtu akaja kuja kugoroga wa Luhya. Eugene Wamalwa amechukua kijana wetu mwenye alikuwa akaendelea kwa kazi yake mzuri sana. Natembeya. He was growing up very well in his profession. Yeye ndiye angekuwa akaja akawa mtu kama Kibicho in future. Mambo ya security Kenya hii amemchukua amemzungusha hata anao kumfanya awe governor wa Trans Nzoia. Mimi nauliza Eugene, wewe unaona wazi kusimama ugavana? Wewe simama ugavana. Kuacha Natembeya, not Natembeya grow in his profession. Tunataka siku za usoni tukitaka mtu mwenyeweza kutuangalia mambo ya security Kenya hii kwa serikali yenye tumeweza kutengeneza awe Natembeya. Ameweka Rift Valley pamoja. He has done a wonderful job upande wa security. Na Eugene unakuja na mshika mkono atitembea na Natembeya. Na pana tembea na Eugene. Niko nasema hivi, shauri nasikia uchungu sana. Because this young man anaitwa Natembeya, he was very promising kwa kazi yake. Amesimama, yeye ni mtu mwenye Waingereza wanasema troubleshooter. Mali kuna shida anapelekwa pale na ananyorosha. Kazi alikuwa amefanya vizuri. Ametengeneza security imeanza kuonekana upande wa Rift Valley. Na huyu kijana anakuja anamchukua anasema nataka uwe governor. Na wao wanasema ni governor. Si huyu mwenyewe asimame uwe governor. Mimi nataka nisikie vizuri sana. Alikuwa ni yeye mwanaume kamili. Mwanaume kamili aende tarehe 9 mwezi ujao aandike barua kwa Uhuru Kenyatta. Atoke kwa cabinet aende asimame ugavana wa Trans Nzoia. Sisi tarudi kwa Uhuru arudishe Natembeya kwa kazi yake. I feel very bitter. Kwa maana Natembeya akianguka kura atafanya nini? We have lost him. Na hata akipita we still have lost one chance. Badala ya kupata chance mbili tumepoteza. Kwa maana sasa yeye ametoka. Simenda. Akianguka kura then what are we going to do? What have we benefited as a community? Na yeye ndiye anasembea kuzungusha watu na anatafuta vyama na kutengeneza vyama. Anatafuta njia ya kuwa ndani ya serikali. Amekuwa kwa devolution, hajatuletea vitu. Amkuja hapa anasema maji. Ndaleta maji kutoka River Nzoia. Maji 10 years hakuna maji ameleta. Sasa hii hako kwa mambo ya defense. Hata baadaye kuja kuniambia Dr. Kibunguchy nipatie watoto 10 niwaweke kwa army. Na aende Trans Nzoia saboti watoto 10. Kwanza watoto 10. Bungoma watoto 10. Kazi yake ni kutembea na kusema, "Oh, nimewaletea Natembeya."